Mheshimiwa Balozi Seif Alidi, Makamu wa Pili Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jaji Mohamed Chande Othman, na Mheshimiwa Jaji Kiongozi Mstaafu na Jaji wa Afrika Mashariki sasa, Jaji Faki Junda, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utawala Bora, waheshimiwa mawaziri mbalimbali mliokusanyika hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi, mwenyeji wetu katika shughuli ya leo, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, waheshimiwa majaji wote mliohudhuria na mahakimu wote, wanasheria mbalimbali, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, napenda nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Kwa rehema zake, kwa mara nyingine tena mwaka huu ametuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wazima wa afya na wenye furaha kubwa kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya sheria ya Zanzibar. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar na uongozi wote wa muhimili huu wa mahakama kwa kunipa heshima kubwa kwa mara nyingine tena kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya sheria ya Zanzibar katika mwaka huu 2017. Nimefurahi sana kuona kwamba maadhimisho mwaka huu yamekuwa ya kuvutia zaidi na yamewashirikisha wananchi wengi sana katika shughuli zote ambazo umeanza kuzifanya wiki moja iliyopita. Hongereni sana. Wananchi, nimekuwa nikifuatilia shughuli mbalimbali za siku hii ya mahakama na sheria Zanzibar tangu zilivyoanza tarehe 26 mwezi wa Januari mwaka huu. Na kwa hakika lazima niupongeze kwa dhati kabisa uongozi wa mahakama kwa juhudi kubwa iliyochukua, kwanza kuongeza makadhi na mahakimu ambao baadhi yao wameapishwa majuzi tu, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra sherehe hizi za maadhimisho ya siku ya sheria Zanzibar. Na leo nimepata taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba nao aliwaapisha ukumbi huu mawakili 100 na kidogo hivi. Jambo ambalo si la kawaida. Nakupongezeni kwa dhati sana. Tulizoea miaka nyuma kuapishwa mawakili 5, 6, 3. Leo 117. Wengi sana. Wasiwasi wangu tu, kazi zote zipo hizo. Kwa hivyo hongereni sana. Ni moja katika ishara za kuendelea kwa sekta hii muhimu na muhimili huu mkubwa. Ni dhahiri kwamba shughuli zote mlizozifanya zimekuwa na ufanisi mkubwa sana kwa ajili ya maadhimisho haya. Na ni kielelezo kizuri kwamba vyombo vya sheria vimejidhatiti sana katika kipindi hiki katika kutekeleza majukumu yao na kuwa karibu sana na wananchi. Hili jambo muhimu sana. Kwa hivyo ni matumaini yangu kuwa watendaji katika vyombo hivi mtaendelea kutekeleza majukumu yenu kwa ari kubwa zaidi na kwa hamasa kubwa zaidi. Na mimi nitangulize kwa kukupeni hongera kabla hamjaongeza ari hiyo. Hongereni sana. Vile vile pamekuwa na ushirikiano mzuri baina ya uongozi wa mahakama ya Zanzibar na uongozi wa mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuandaa na kusherehekea maadhimisho haya ya siku ya sheria kila mwaka. Na hii ndio faida moja ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja. Ushirikiano huu kadhalika unaonesha namna mahakama zetu zinavyokuwa karibu sana katika kila upande katika kutekeleza majukumu yake
Na ni kielelezo kizuri sana cha uimara wa serikali zetu mbili, lakini cha uimara wa muungano wetu. Kauli mbiu imesemwa hapa, sema simamia sheria na maadili katika utendaji haki. Kila aliyesema kabla yangu mimi ameelezea umuhimu, tafsiri halisi na mwelekeo wa kauli mbiu hii. Serikali ikaonisema jamii utunga sheria kwa lengo la kuimarisha, kuyalinda na kuendeleza mambo ambayo serikali inahisi ni mazuri na muhimu kwa maendeleo. Maadili na sheria ni watoto pacha. Sheria hutungwa vile vile kwa ajili ya kukuza mambo ambayo mengine huwa kwenye jamii yameharibika. Sasa lazima tuweke utaratibu wa kuyatengeneza. Na ambayo mambo hayo hukwaza masuala maalum ya maendeleo. Kwa msingi huu basi, maadili katika jamii ni mwongozo wa utungaji wa sheria. Kwa hivyo sheria pamoja na mambo mengine mengi zinatungwa kwa kuzingatia maadili ya jamii, na kadhalika sheria zipo kwa ajili ya kulinda maadili na kutoa haki. Ndio maana nikasema maadili na sheria watoto pacha. Lakini msingi muhimu vile vile katika kutekeleza haki na usawa ndani ya jamii. Uendelezaji wa maadili mema na utii wa sheria ni msingi moja wapo wa kuendeleza amani na utulivu. Mambo ambayo ni msingi mkubwa wa maendeleo yetu. Na kwa mnasaba huu basi, ili tuweze kupata maendeleo ya kweli, ni lazima tuongeze kasi katika kutunga sheria madhubuti. Sio tutunge sheria tu. Sheria nyingi sana tushatunga. Za zamani zimerekebishwa, nyingine zimefutwa. Na mpya zimetungwa. Lakini tutunge sheria madhubuti ambazo utaweza kusimamia mambo yetu muhimu. Na sheria hizo hatimaye ziheshimiwe na kila mmoja wetu azitii. Viongozi wengi sana dunia nzima wanaitwa waheshimiwa. Kwa maana wanapewa heshima kubwa katika jamii. Na ndio ustaarabu wa dunia. Wengine wanaitwa excellencies, mabalozi na maraisi excellencies, wengine honorables na kadhalika. Majaji vile vile, mahakimu, wote waheshimiwa. Na wengi wengine, wabunge na wawakilishi. Kwa hivyo unapoitwa mheshimiwa maana unapewa heshima. Sefa Alidi, makamu wa pili rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, jaji mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa jaji mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jaji Mohamed Chande Othman, na Mheshimiwa jaji kiongozi mstaafu na jaji wa Afrika Mashariki sasa, jaji Faki Junda, Mheshimiwa waziri wa nchi, afisi ya rais, katiba, sheria na utawala bora, waheshimiwa mawaziri mbalimbali mliokusanyika hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wawakilishi, mwenyeji wetu katika shughuli ya leo, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi,
Waheshimiwa majaji wote mliohudhuria na mahakimu wote, wanasheria mbalimbali, mheshimiwa mwanasheria mkuu. Napenda nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Kwa rehema zake, kwa mara nyingine tena mwaka huu ametuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wazima wa afya na wenye furaha kubwa kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya sheria ya Zanzibar. Nashukuru fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar na uongozi wote wa muhimili huu wa mahakama kwa kunipa heshima kubwa kwa mara nyingine tena kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya sheria ya Zanzibar katika mwaka huu 2017. Nimefurahi sana kuona kwamba maadhimisho mwaka huu yamekuwa ya kuvutia zaidi na yamewashirikisha wananchi wengi sana katika shughuli zote ambazo umeanza kuzifanya wiki moja iliyopita. Hongereni sana. Wananchi, nimekuwa nikifuatilia shughuli mbalimbali za siku hii ya mahakama na sheria Zanzibar tangu zilivyoanza tarehe 26 mwezi wa Januari mwaka huu. Na kwa hakika lazima niupongeze kwa dhati kabisa uongozi wa mahakama kwa juhudi kubwa iliyochukua kwanza kuongeza makadhi na mahakimu ambao baadhi yao wameapishwa majuzi tu, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra sherehe hizi za maadhimisho ya siku ya sheria Zanzibar. Na leo nimepata taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba nao aliwaapisha ukumbi huu mawakili 100 na kidogo hivi. Jambo ambalo si la kawaida. Nakupongezeni kwa dhati sana. Tulizoea miaka nyuma kuapishwa mawakili 5, 6, 3. Leo 117. Wengi sana. Wasiwasi wangu tu, kazi zote zipo hizo. Kwa hivyo hongereni sana. Ni moja katika ishara za kuendelea kwa sekta hii muhimu na muhimili huu mkubwa. Ni dhahiri kwamba shughuli zote mlizozifanya zimekuwa na ufanisi mkubwa sana kwa ajili ya maadhimisho haya. Na ni kielelezo kizuri kwamba vyombo vya sheria vimejidhatiti sana katika kipindi hiki katika kutekeleza majukumu yao na kuwa karibu sana na wananchi. Hili jambo muhimu sana. Kwa hivyo ni matumaini yangu kuwa watendaji katika vyombo hivi mtaendelea kutekeleza majukumu yenu kwa ari kubwa zaidi na kwa hamasa kubwa zaidi. Na mimi nitangulize kwa kukupeni hongera kabla hamjaongeza ari hiyo. Hongereni sana. Vile vile pamekuwa na ushirikiano mzuri baina ya uongozi wa mahakama ya Zanzibar na uongozi wa mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuandaa na kusherehekea maadhimisho haya ya siku ya sheria kila mwaka. Na hii ndio faida moja ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja. Ushirikiano huu kadhalika unaonesha namna mahakama zetu zinavyokuwa karibu sana katika kila upande katika kutekeleza majukumu yake. Na ni kielelezo kizuri sana cha uimara wa serikali zetu mbili, lakini cha uimara wa muungano wetu. Kauli mbiu imesemwa hapa, simamia sheria na maadili katika utendaji haki. Kila aliyesema kabla yangu mimi ameelezea umuhimu, tafsiri halisi na mwelekeo wa kauli mbiu hii. Serikali ikawa ni sehemu ya jamii, hutunga sheria kwa lengo la kuimarisha, kuyalinda na kuendeleza mambo ambayo serikali inahisi ni mazuri na muhimu kwa maendeleo. Maadili na sheria ni watoto pacha. Sheria hutungwa vile vile kwa ajili ya kukuza mambo ambayo
mengine huwa kwenye jamii yameharibika. Sasa lazima tuweke utaratibu wa kuyatengeneza. Na ambayo mambo hayo hukwaza masuala maalum ya maendeleo. Kwa msingi huu basi, maadili katika jamii ni mwongozo wa utungaji wa sheria. Kwa hivyo sheria pamoja na mambo mengine mengi zinatungwa kwa kuzingatia maadili ya jamii, na kadhalika sheria zipo kwa ajili ya kulinda maadili na kutoa haki. Ndio maana nikasema maadili na sheria watoto pacha. Lakini msingi muhimu vile vile katika kutekeleza haki na usawa ndani ya jamii, uendelezaji wa maadili mema na utii kwa sheria ni msingi moja wapo wa kuendeleza amani na utulivu, mambo ambayo ni msingi mkubwa wa maendeleo yetu. Na kwa mnasaba huu basi, ili tuweze kupata maendeleo ya kweli, ni lazima tuongeze kasi katika kutunga sheria madhubuti. Sio tutunge sheria tu, sheria nyingi sana tushatunga, za zamani zimerekebishwa, nyingine zimefutwa na mpya zimetungwa. Lakini tutunge sheria madhubuti ambazo utaweza kusimamia mambo yetu muhimu, na sheria hizo hatimaye ziheshimiwe na kila mmoja wetu azitii. Viongozi wengi sana dunia nzima wanaitwa waheshimiwa, kwa maana wanapewa heshima kubwa katika jamii. Na ndio ustaarabu wa dunia. Wengine wanaitwa excellencies, mabalozi na maraisi excellencies, wengine honorables na kadhalika. Majaji vile vile, mahakimu, wote waheshimiwa. Na wengi wengine, wabunge na wawakilishi. Kwa hivyo unapoitwa mheshimiwa wako unapewa heshima. Sefa Alidi, makamu wa pili rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, jaji mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa jaji mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jaji Mohamed Chande Othman, na Mheshimiwa jaji kiongozi mstaafu na jaji wa Afrika Mashariki sasa, jaji Faki Junda, Mheshimiwa waziri wa nchi, afisi ya rais, katiba, sheria na utawala bora, waheshimiwa mawaziri mbalimbali mliokusanyika hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wawakilishi, mwenyeji wetu katika shughuli ya leo, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, waheshimiwa majaji wote mliohudhuria na mahakimu wote, wanasheria mbalimbali, mheshimiwa mwanasheria mkuu, napenda nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Kwa rehema zake, kwa mara nyingine tena mwaka huu ametuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wazima wa afya na wenye furaha kubwa kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya sheria ya Zanzibar. Nashukuru fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa jaji mkuu wa Zanzibar na uongozi wote wa muhimili huu wa mahakama kwa kunipa heshima kubwa kama nyingine tena kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya sheria Zanzibar katika mwaka huu 2017. Nimefurahi sana kuona kwamba maadhimisho mwaka huu
yamekuwa ya kuvutia zaidi na yamewashirikisha wananchi wengi sana katika shughuli zote ambazo umeanza kuzifanya wiki moja iliyopita. Hongereni sana. Wananchi, nimekuwa nikifuatilia shughuli mbalimbali za siku hii ya Mahakama na Sheria Zanzibar tangu zilivyoanza tarehe 26 mwezi wa Januari mwaka huu. Na kwa hakika lazima niupongeze kwa dhati kabisa uongozi wa mahakama kwa juhudi kubwa iliyochukua, kwanza kuongeza makadhi na mahakimu ambao baadhi yao wameapishwa majuzi tu, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra sherehe hizi za maadhimisho ya siku ya sheria Zanzibar. Na leo nimepata taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba nao aliwaapisha ukumbi huu mawakili 100 na kidogo hivi. Jambo ambalo si la kawaida. Nakupongezeni kwa dhati sana. Tulizoea miaka nyuma kuapishwa mawakili 5, 6, 3. Leo 117. Wengi sana. Wasiwasi wangu tu, kazi zote zipo hizo. Kwa hivyo hongereni sana. Ni moja katika ishara za kuendelea kwa sekta hii muhimu na muhimili huu mkubwa. Ni dhahiri kwamba shughuli zote mlizozifanya zimekuwa na ufanisi mkubwa sana kwa ajili ya maadhimisho haya. Na ni kielelezo kizuri kwamba vyombo vya sheria vimejidhatiti sana katika kipindi hiki katika kutekeleza majukumu yao na kuwa karibu sana na wananchi. Hili jambo muhimu sana. Kwa hivyo ni matumaini yangu kuwa watendaji katika vyombo hivi mtaendelea kutekeleza majukumu yenu kwa ari kubwa zaidi na kwa hamasa kubwa zaidi. Na mimi nitangulize kwa kukupeni hongera kabla hamjaongeza ari hiyo. Hongereni sana. Vile vile pamekuwa na ushirikiano mzuri baina ya uongozi wa Mahakama ya Zanzibar na uongozi wa Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuandaa na kusherehekea maadhimisho haya ya siku ya sheria kila mwaka. Na hii ndio faida moja ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja. Ushirikiano huu kadhalika unaonesha namna mahakama zetu zinavyokuwa karibu sana katika kila upande katika kutekeleza majukumu yake, na ni kielelezo kizuri sana cha uimara wa serikali zetu mbili, lakini cha uimara wa muungano wetu. Kauli mbiu imesemwa hapa, simamia sheria na maadili katika utendaji haki. Kila aliyesema kabla yangu mimi ameelezea umuhimu, tafsiri halisi na mwelekeo wa kauli mbiu hii. Serikali ikaonesema jamii utunga sheria kwa lengo la kuimarisha, kuyalinda na kuendeleza mambo ambayo serikali inahisi ni mazuri na muhimu kwa maendeleo. Maadili na sheria ni watoto pacha. Sheria hutungwa vile vile kwa ajili ya kukuza mambo ambayo mengine huwa kwenye jamii yameharibika. Sasa lazima tuweke utaratibu wa kuyatengeneza. Na ambayo mambo hayo hukwaza masuala maalum ya maendeleo. Kwa msingi huu basi, maadili katika jamii ni mwongozo wa utungaji wa sheria. Kwa hivyo sheria pamoja na mambo mengine mengi zinatungwa kwa kuzingatia maadili ya jamii, na kadhalika sheria zipo kwa ajili ya kulinda maadili na kutoa haki. Ndio maana nikasema maadili na sheria watoto pacha. Lakini msingi muhimu vile vile katika kutekeleza haki na usawa ndani ya jamii.
uendelezaji wa maadili mema na utii kwa sheria ni msingi moja wapo wa kuendeleza amani na utulivu. Mambo ambayo ni msingi mkubwa wa maendeleo yetu. Na kwa mnasaba huu basi, ili tuweze kupata maendeleo ya kweli, ni lazima tuongeze kasi katika kutunga sheria madhubuti. Sio tutunge sheria tu. Sheria nyingi sana tushatunga. Za zamani zimerekebishwa, nyingine zimefutwa. Na mpya zimetungwa. Lakini tutunge sheria madhubuti ambazo tutaweza kusimamia mambo yetu muhimu. Na sheria hizo hatimaye ziheshimiwe na kila mmoja wetu azitii. Viongozi wengi sana dunia nzima wanaitwa waheshimiwa. Kwa maana wanapewa heshima kubwa katika jamii. Na ndio ustaarabu wa dunia. Wengine wanaitwa excellencies, mabalozi na maraisi excellencies, wengine honorables na kadhalika. Majaji vile vile, mahakimu, wote waheshimiwa. Na wengi wengine, wabunge na wakilishi. Kwa unapoitwa mheshimiwa wako unapewa heshima. Sefa Alidi, makamu wa pili rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, jaji mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa jaji mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jaji Mohamed Chande Othman, na Mheshimiwa jaji kiongozi mstaafu na jaji Afrika Mashariki sasa, jaji Faki Junda, Mheshimiwa waziri wa nchi, afisi ya rais, katiba, sheria na utawala bora, waheshimiwa mawaziri mbalimbali mliokusanyika hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wawakilishi, mwenyeji wetu katika shughuli ya leo, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, waheshimiwa majaji wote mliohudhuria na mahakimu wote wana sheria mbalimbali, mheshimiwa na sheria mkuu, napenda nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Kwa rehema zake, kwa mara nyingine tena mwaka huu ametuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wazima wa afya na wenye furaha kubwa kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya sheria ya Zanzibar. Nashukuru fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa jaji mkuu wa Zanzibar na uongozi wote wa muhimili huu wa mahakama kwa kunipa heshima kubwa kama nyingine tena kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya sheria Zanzibar katika mwaka huu 2017. Nimefurahi sana kuona kwamba maadhimisho mwaka huu yamekuwa ya kuvutia zaidi na yamewashirikisha wananchi wengi sana katika shughuli zote ambazo umeanza kuzifanya wiki moja iliyopita. Hongereni sana. Wananchi, nimekuwa nikifuatilia shughuli mbalimbali za siku hii ya mahakama na sheria Zanzibar tangu zilivyoanza tarehe 26 mwezi wa Januari mwaka huu. Na kwa hakika lazima niupongeze kwa dhati kabisa uongozi wa mahakama kwa juhudi kubwa iliyochukua kwanza kuongeza makadhi na mahakimu ambao baadhi yao wameapishwa majuzi tu, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra sherehe hizi za maadhimisho ya siku ya sheria Zanzibar.
Na leo mepata taarifa nyingine kutoka kwa mheshimiwa jaji mkuu kwamba nao aliwaapisha ukumbi huu mawakili 100 na kidogo hivi. Jambo ambalo si la kawaida. Nakupongezeni kwa dhati sana. Tulizoea miaka nyuma kuapishwa mawakili 5, 6, 3. Leo 117. Wengi sana. Wasiwasi wangu tu kazi zote zipo hizo. Kwa hivyo hongereni sana. Ni moja katika ishara za kuendelea kwa sekta hii muhimu na muhimili huu mkubwa. Ni dhahiri kwamba shughuli zote mlizozifanya zimekuwa na ufanisi mkubwa sana kwa ajili ya maadhimisho haya. Na ni kielelezo kizuri kwamba vyombo vya sheria vimejidhatiti sana katika kipindi hiki katika kutekeleza majukumu yao na kuwa karibu sana na wananchi. Hili jambo muhimu sana. Kwa hivyo ni matumaini yangu kuwa watendaji katika vyombo hivi mtaendelea kutekeleza majukumu yenu kwa ari kubwa zaidi na kwa hamasa kubwa zaidi. Na mimi nitangulize kwa kukupeni hongera kabla hamjaongeza ari hiyo. Hongereni sana. Vile vile pamekuwa na ushirikiano mzuri baina ya uongozi wa Mahakama ya Zanzibar na uongozi wa Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuandaa na kusherehekea maadhimisho haya ya siku ya sheria kila mwaka. Na hii ndio faida moja ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja. Ushirikiano huu kadhalika unaonesha namna mahakama zetu zinavyokuwa karibu sana katika kila upande katika kutekeleza majukumu yake. Na ni kielelezo kizuri sana cha uimara wa serikali zetu mbili, lakini cha uimara wa muungano wetu. Kauli mbiu imesemwa hapa, simamia sheria na maadili katika utendaji haki. Kila aliyesema kabla yangu mimi ameelezea umuhimu, tafsiri halisi na mwelekeo wa kauli mbiu hii. Serikali ikaonesema jamii hutunga sheria kwa lengo la kuimarisha, kuyalinda na kuendeleza mambo ambayo serikali inahisi ni mazuri na muhimu kwa maendeleo. Maadili na sheria ni watoto pacha. Sheria hutungwa vile vile kwa ajili ya kukuza mambo ambayo mengine huwa kwenye jamii yameharibika. Sasa lazima tuweke utaratibu wa kuyatengeneza. Na ambayo mambo hayo hukwaza masuala maalum ya maendeleo. Kwa msingi huu basi, maadili katika jamii ni mwongozo wa utungaji wa sheria. Kwa hivyo sheria pamoja na mambo mengine mengi zinatungwa kwa kuzingatia maadili ya jamii, na kadhalika sheria zipo kwa ajili ya kulinda maadili na kutoa haki. Ndio maana nikasema maadili na sheria watoto pacha. Lakini msingi muhimu vile vile katika kutekeleza haki na usawa ndani ya jamii. Uendelezaji wa maadili mema na utii kwa sheria ni msingi moja wapo wa kuendeleza amani na utulivu. Mambo ambayo ni msingi mkubwa wa maendeleo yetu. Na kwa mnasaba huu basi, ili tuweze kupata maendeleo ya kweli, ni lazima tuongeze kasi katika kutunga sheria madhubuti. Sio tutunge sheria tu. Sheria nyingi sana tushatunga. Za zamani zimerekebishwa, nyingine zimefutwa na mpya zimetungwa. Lakini tutunge sheria madhubuti ambazo utaweza kusimamia mambo yetu muhimu. Na sheria hizo hatimaye ziheshimiwe na kila mmoja wetu azitii. Viongozi wengi sana
dunia nzima wanaitwa waheshimiwa. Kwa maana wanapo heshima kubwa katika jamii. Na ndio ustaarabu wa dunia. Wengine wanaitwa excellencies, mabalozi na maraisi, excellencies, wengine honorables na kadhalika. Majaji vile vile, mahakimu, wote waheshimiwa. Na wengi wengine, wabunge na wakilishi. Kwa unapoitwa mheshimiwa wako unapoa heshima. Sefa Alidi, makamu wa pili rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, jaji mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa jaji mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jaji Mohamed Chande Othman, na Mheshimiwa jaji kiongozi mstaafu na jaji Afrika Mashariki sasa, jaji Faki Junda, Mheshimiwa waziri wa nchi, afisi ya rais, katiba, sheria na utawala bora, waheshimiwa mawaziri mbalimbali mliokusanyika hapa, mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wawakilishi, mwenyeji wetu katika shughuli ya leo, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, waheshimiwa majaji wote mliohudhuria na mahakimu wote, wanasheria mbalimbali, mheshimiwa mwanasheria mkuu, napenda nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema